Aliyekuwa kiungo mkabaji wa miamba ya soka nchini Simba Sport Club, Jonas Mkude, amehusishwa na klabu ya Yanga kipindi hiki cha dirisha la usajili ligi kuu Tanzania Bara. Mkude ni miongoni mwa wachezaji waliopewa thank you ndani ya Simba, lakini hata hivyo pia tunaambiwa ya kwamba mashabiki wa soka walipokea kwa tofauti, wakiamini alistahili kuagwa kwa heshima Msimbazi kutokana na muda ambao alitumikia klabu hiyo, takriban miaka 13. Inadaiwa ya kwamba Jonas Mkude aliandaliwa zaidi ya milioni 300 Singida Fountain Gate kwa ajili ya kuweza kujiunga na klabu hiyo, na kukataa ofa ya mamilioni kutoka Singida kunachochea pia tetesi za Jonas Mkude kutua Jangwani kwa wananchi na kuitumikia klabu hiyo. Mambo ya poje, hii ni Tabora 24 Media. Mimi naitwa Manoni. Naomba nisogeze posti ya Haji Manara ambaye aliweka clip ya video kwenye akaunti yake ya Instagram. Caption yake ikawa inasomeka kama ifuatavyo: mechi yangu ya kwanza kama msemaji wa Makolo ilinikuta nikiwa kiongozi pekee kule Shinyanga tulipoenda kucheza mechi ya ligi kwenye msimu mwaka 2014-2015. Sikokuamkia mechi, tukapokea taarifa ya msiba wa baba mzazi wa Jonas Mkude. Sikulala hadi nilipohakikisha Jonas anaondoka asubuhi kwenda Mwanza na kupanda ndege kurudi Dar kuwahi msiba mzee wake. From there aliniona kama kaka yake na kunishirikisha katika mambo yake mengi, hata ya kifamilia. Akabakia rafiki yangu mkubwa hadi leo, huku akinimudu kunitania, kuniomba ushauri kwa mambo yake mengi. Hajawahi kuniunfollow hata pale walipopigwa marufuku ya kushirikiana nami. Hakuwahi kuogopa kuonana na mimi public, na naambiwa aliwahi kuambia viongozi wake siwezi kuvunja urafiki wetu kisa yeye yupo Yanga. Uyanga wake hauna uhusiano na uswaiba wetu. Huyo ndio Jonas sasa. Haji Manara aliendelea kwa kuandika ya kuwa yes, kwangu hakuwa kiungo kuzuia au kushambulia, holding or attacking, bali ni kiungo halisi. Wakati bora niliyepata kumuona nchini ni pure midfielder, ni kamanda wa vita aliyeishi na anaendelea kupigania vita yake katikati ya eneo la uwanja. Kokote utakapoenda utabaki rafiki yangu na ndugu yangu. Mimi ni shabiki yako nisiyeyumba na itabakia hivyo always. Fundo Kiluguru, mzaliwa na mwenye Kinondoni yake. Kila laheri kwako Jonas Mkude. Hii ilikuwa ni posti ya Haji Sunday Manara ambaye ameipost kupitia akaunti yake ya Instagram. Mambo bado ni mengi, tetesi bado zinaendelea kuvuma huku na kule, lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukufikishia yale yote makubwa ambayo unatakiwa kuweza kuyapata kwenye sports, lakini pia kwenye siasa, uchumi, burudani na kadhalika. Mimi naitwa Manoni. Kuna baadhi ya comment ambazo pia zipo kwenye posti hii ya Haji Sunday Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nikianza na Jimmy Mafufu ambaye ni actor kutokea Bongo Movie, yeye amecomment na kusema ya kuwa Haji Manara ni wakati sasa wa Jonas kuja kwenye timu ya moyo wake. Jonas Mkude, imani yangu kwako ni kubwa sana, uwezo wako ni mkubwa mno, karibu nyumbani fundi wa mpira. Hii ilikuwa ni comment ya Jimmy Mafufu ambaye ni actor kutokea Bongo Movie. Kiuchief amecomment, amesema kwamba mlete Yanga na juaga wachezaji wasiopewa heshima walipotoka wakija upande wa pili kwa na kitu cha kukupa. Hii ilikuwa ni comment ya Kiuchi la Kiuchief. Jonas Mkude himself pia amekuja na kucomment kwa kusema kwamba much respect and appreciate a lot bro Haji Manara. Bana, tukutane kwenye updates zingine za sports update hapa hapa Tabora 24 Media. Instagram pamoja na Facebook natumia TBR 24_media. Mimi naitwa Manon. Until next time.